Mimi, Dr. Saada Mkuya Salum, naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa nchi, ofisi ya makamu kwanza wa rais, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nasr Mazrui, naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti serikali ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyote vile sitatoa siri za serikali ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Omar Said Shaban, naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabit serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Yusuf Ali, naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za kamishna wa bodi ya mapato ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kumwomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Matarajio ya Wazanzibari ni makubwa, na hususan katika ofisi yetu ambayo tutakuwa tunashughulikia masuala mtambuka ikiwemo masuala ya ukimwi, lakini vile vile masuala mazingira na masuala madawa kulevya. Ni mambo ambayo kimsingi ni masuala mtambuka, kwamba katika kila sera lazima tuhakikishe kwamba hayo yamekuwa yameingia yanatizamwa kwa uhalisia wake. Kutokana na mipango iliyopo ya chini ya usimamizi wa rais wetu Zanzibar Dr. Hussein pamoja na serikali ya 8, tumejipanga katika kutekeleza masuala ya kutoa huduma kwa wananchi. Zanzibar sote tunajua kwamba kiasili ni trade hub. Hii ni sehemu ambayo strategic au kimkakati ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo lazima kwa vision ya Mheshimiwa Rais ni lazima hii Zanzibar irudi katika hadhi yake ya kuwa kitovu cha biashara.